sasa wewe ndio mchungaji. Wakati unafikiria nitahudumia watu, unajua kanisa saa hii unarudi na bidii kwa nyumba, ndio unakuta mama analia. Kumbe amekumbuka vyake. Shetani amemtembelea, amemkumbusha maisha yake. Na umemkuta hapo analia, analia, anaangalia jinsi maisha ile alikuwa anaota sio hiyo, anaishi hapo. Anaota, anaona jinsi wanampinga watu wa familia yako, jinsi wanamulishia stress. Anafikiria, anakumbuka na jinsi alikuomba, unakataa na ulienda kumpa yule mshirika unga. Kumbe hai, uwe ulimupa mshirika unga ndio asikimbie kanisa. Sasa ya nafikiria, kuna kitu kinaendelea katikati ya wewe na mshirika huyo. Ndio nakuti nyumbani, unakuta amekasirika. Unauliza, kuna nini? Wakati tu unaona na kasirika, mahubiri yote inayeyuka kwanza. Kwa sababu unataka kusettle hii kwa hapa. Unaweza kuuliza namna gani? Kwa nini unanitesa hivi? Sasa unahidi nini tena hii? Sasa unaanza counseling tena. Lazima sasa ulete kwa uhakikisho. Ujenge imani upya. Ya kwamba bado ninakupenda. Bado tuko pamoja. Hii yote ninafanya ni hili tuwe salama. Unaona kwanza tumetoka mbali. Inarudi tena. Na wakati unahangaika hapo, kondoo zinakungojea. Hazitaki kujua wewe unapitia nini huko. Zinangojea majani mabichi zikule. Alafu Afrika fani kuwa pasta. Unajua watu wote wanakuletea shida yao. Wewe hauna wa kumpelekea. Kwa sababu unakuta huyu anakuja, anakuambia yake. Unashtuka, unageuka hivi. Mwingine anakuja anakuambia yake. Unashtuka. Sasa mimi nitamwambia nani yangu? Na yako unaenda kwa magoti, unaomba, unaomba, unasikia saa zingine ni kama inagonga ukuta. Unarudi unajitia moyo katika Bwana. Ndio unaenda kutafuta mstari wa Daudi, akasema Daudi akajitia moyo katika Bwana. Na hiyo akasema haleluya. Wanaona mhubiri amesimama naomba. Kumbe anajaribu kujitia moyo. Washirika waele. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ni mwito. Na Mungu amefanya mambo ya ajabu sana katika mwito. Ya kwamba wakati amepokuita na amekupa vipawa, amekupa na anakutumia kwa njia anataka kukutumia, hayuko mbali, yuko hapo. Lakini anakuacha upitie yote utakayopitia. Na anaifanya kwa njia yako kwa sababu Mungu anaita tofauti. Kumbuka hata Yesu wakati alipokuwa anaita wanafunzi, aliwaita maeneo tofauti na walikuwa wanafanya shughuli tofauti. Na ndio hivyo Mungu anaita. Anaita waliosoma, anaita wasiosoma. Hafi sasa, just imagine, haujasoma. Lakini Mungu anakuita. Unaishi katika dunia, wasomi wengi. Yule anasukuma mkokoteni ana degree. Sasa wewe sasa utaongoza hawa. Pastor, utaongoza wasomi. Na wewe haujasoma. Si kazi hiyo. Paka Mungu aingilie kati. Afu dunia inasimama kinyume na wewe. Inakwambia ufai. Hauna elimu wewe. Na inakuja kali. Haifai, haufai, haufai. Dunia inakuja na system ya ulimwengu inaisuka kabisa. Wanasema, we haufai. Kwa sababu hujasoma. Asa, wote wasome. Wafanya theologies. Utafanya theology. Na hata standard 4 hujamaliza. Utaanza kuvisoma namna gani? Mpaka kwanza urudi primary na umesha kuwa 57. Urudi primary, umalize primary, uje secondary, umalize. Afu hapo ndio uingie sasa Bible school. Iyo ni miaka mingapi yo? Utakuwa high.
na kondoo wanangojea. Utakuwa naambia kondoo ninaenda kusoma kwanza. Na wakikufa waingie jehanam. Shule watauliza shule. Mungu atakuja shule. Ulifanya nini na mtu wangu? Mbona umemchelewesha umechukua miaka nyingi? Mungu ajui shule. Mungu anajua ya kwamba alikuita uzirudishe nafsi yake ziwe na yeye. Ndio hile Mungu anajua. Na ameita wasomi. Waliosoma kabisa na elimu zao. Na shahada zao nzuri tu. Na ameita hao. Na just imagine, nyinyi wote mtamingo. Wewe unaitwa apostle bombastic. Na unakutana na bishop Harrow of the Lord. Munakutana wote. Sasa Harrow of the Lord, kwa nini amejiita Harrow of the Lord? Kwa sababu ako sharp kama mshale. Yaani amesoma kabisa, elimu imekaa vizuri. Yaani yeye anahubiri injili iliyoenda shule. Na wewe unahubiri injili. Sasa mnakutana sasa nyinyi wote wawili. Alafu yule injili imeenda shule, mpendo atakupa pumzi. Utapumua. Kwa sababu atakuwa natoka na vocabulary ile, lazima ukirudi nyumbani unatafuta dictionary. Kabisa, yani lazima utatafuta dictionary. Sema kuna neno alisema hapo. Nasikia ka hiyo kizungu lakini hapo ilichanganya kidogo. Yani unaenda unatafuta dictionary kwa sababu alikuwa yani anakupa hard time. Na Mungu anafanya hivyo, sio kitu kipya, ameifanya na mitume. Watu kama kina Petro na Yohane ni watu wana elimu. Ndio maana nasoma Matendo ya Mitume, waliposimamisha kiwete, Biblia inasema ya kwamba makuhani wakaangalia, wakanasema hawa, kwa nini mnasimamisha hawa? Wamefanya nini? Kwani wameponya huyu mtu kivipi? Hawa watu tunawajua hawana elimu. Wanawezaje kufanya mambo kama hawana elimu wao? Hawajasoma wao. Watu hovyo kabisa. Kwa sababu katika society wanafikiria mtu yeye hajasoma ni hovyo kabisa. Anaona watu hovyo kabisa, hajasoma. Anawezaje kufanya hapo? Alafu kwa upande mwingine Mungu anakwenda kuchukua kama madaktari Luka. Na Mungu anaenda kuokoa watu kama kina Petro, Paulo. Yaani jamaa akili imekaa. Alafu ndio paka Petro akasoma nyaraka za Paulo akachanganikiwa. Kwa sababu elimu yake ndogo. Mpaka ilibidi kwanza nyaraka yeye Petro ameandika alifanya kuandikishwa. Ameweka mpendwa hapa, amesoma, anasema andika mpendwa. Nyinyi wapendwa msimame imara katika Bwana. Wapendwa msimame imara katika Bwana. Sijasema hivyo, rekebisha kidogo. Petro aliandikiwa hata hiyo nyaraka mbili. Lakini sasa Paulo ni zake elimu imekaa hapa. Ndio Petro kwa nyaraka zake za mwisho anasema ya kwamba kwa nyinyi mnayosoma nyaraka za ndugu zetu Paulo, mwe waangalifu. Kulingana na hekima Mungu amempa. Kuna mambo mengine ni magumu kuelewa. Kwa watoto wachanga wanaipindua kwa kuanguka kwao wenyewe. Nikaona hapo ameelewa heshima na neema iko kwa mwingine. Anasema mwe waangalifu mkisoma hiyo. Ndio hivyo Mungu anaita. Anaita wote. Na ndio maana Paulo aliweza kutupa nyaraka 13 zimekava Biblia. Agano jipe mjea kwanza nyaraka za Paulo. Kwa sababu ni msomi. Alijua kupindua mambo. Alijua kuipeleka jinsi inavyokwenda. Kumbuka alipokamatwa Urumi. Yeye alikuwa anahubiri Mungu wa Wayahudi, alafu wakamshika Urumi, na wanapomshika Urumi kwa miujiza waliofanya, wakawapiga fimbo wakaweka ndani. Paulo akakaa na zewada. Ama tutaponyokaje? Ndio akakumbuka. Unajua mtu yule amesoma pia akili inakuwa inaenda sharp. Inaenda mbio. Yule hajasoma akili inakuwa slow motion. Ndio maana yule hajasoma lazima urudilie kidogo mpaka ashike. Kwa sababu akili yake inaendaka pole pole. Lazima uwe na roho ngumu. Mvumilivu. Yaani kwa Kiswahili tunasema unakuwa na roho kubwa. Kwa sababu unaweza ukasema kitu umesikia nimesikia. Umesikia. Mpe 5 minutes. Unaona anarudilia tu. Sasa wewe shida ni nini? Na sio mbaya huyu. Ni mtu mzuri. Ila akili hajapanuka sana. Lakini yule amesoma.
Mpendwa, atari. Anaweza kakuuza na huko hapo. Yani wana, yani wapaka, anakupiga auction na umesimama hapo. Anakugea na umeuzwa. Mpaka unafika, siwa umeuzwa, nimeuzwa na nani? Meuzwa na yule. Sagani, umeuzwa. Kwa sababu hapa, panaenda mbio kupita kiasi. Sasa njo, unakuta ya kwamba Paulo, aliposhikwa, amekaa, kafikiria, kasema, hapa tutaponyoka. Lazima nitoe ujanja. Asema, unajua mimi ni Murumi. Wewe ni Murumi. Kwa sababu alisoma, anajua sheria ya Kirumi. Hawezi ukamkamata Murumi na kumweka ndani bila kumweka kumpeleka kotini asambe. Lazima umuhukumu ndio aingie jela. Hawezi ukamshika tu hivyo. Na Paulo kwa sababu amesoma, anaelewa sheria ya Kirumi. Na isitoshe, alikuwa na citizenship ya Kirumi. Habari katembea kwa wale walikuwa mlangoni. Ikafika kwa wakuu. Wakawaambia, unajua yule jamaa alifanya miujiza pale ni Murumi. Sisi tumeambiwa ni Myahudi, ni Murumi. Mko sure? Ni citizen ya Roma. Alo, kabla asubuhi haijafika au ameachiliwa. Kimya kimya. Msiongee na muhakikisha amehama. Wakisha amehama. Na wao wanakuja. Wanasema, unajua mtu samee. Ni makosa ilitokea. Unajua tumekuja kuelewa ya kwamba nyinyi ni Warumi. Na tuliwaibisha. Na mkuu amesema mtoke muende. Mwingine amenyamaza tu, anafinyafia macho. Paulo anasema, sitoki. Mulitushika peupe. Mchana. Mutatufungua peupe. Mchana. Wakachanganyikiwa. Sasa hii mambo inakuwa namna gani? Mtu akili yuko hapa. Ndio Mungu anaita. Anaita waliosoma na wasiosoma. Lakini mahala uko, heshimu mwito wako. Nasema heshimu mwito wako na umtumikie Mungu jinsi anavyokwenda. Wacha nimalize siku ina mambo mengi. Na Biblia inaiweka wazi ya kwamba wakati alipowaita aliwaambia kwamba enendeni ulimwenguni pote mkahubiri ufalme wa Mungu umekaribia. Na sehemu nyingine anasema mwende mkawafanye ulimwengu wote kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ndio kusudi tu ameita. Na tunapokuja, Paulo anajaribu kuifafanua kwa sababu kila moja amempa kitu tofauti. Ndio Paulo anasema ya kwamba Mungu ameita wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti. Ili mwili wa Kristo upate kujenga na ifikie umoja wa imani. Na huwa ninasema hivi, unapoitwa kama mchungaji au hujaitwa kama star, sisi sio star, sisi ni watumishi. Na mara tu unaitwa kama mtumishi wa Mungu alafu unataka kujifanya star, Mungu anakuacha uende na ustaa wako. Kwa sababu Mungu hana interest na kile utafanya. Mungu ako na interest na nafsi zake. Kama utazivuna na utazilea, utaziweka sawa, umepata interest ya Mungu. Na ukipata interest ya Mungu, maisha yako haitabaki jinsi ilivyokuwa. Ndio hapo utaelewa kabisa ulitumika katika nyumba ya kifalme. Alafu wewe ni mtumishi anayemdhamini katika nyumba ya kifalme. Ndio Mungu atakupa chochote. Mungu atakupromote. Kwa sababu umefikia interest zake. Lakini unajua most of the time
Katika kizazi tunachokiishi, tunakuja na mind ya kwamba tukifikiria kwamba basi nikianza kumtumikia Mungu, nikiwa pastor, so nitapata privileges ya kwamba washirika watakuwa washirika wangu, alafu watanisupport, nitasomesha watoto wangu, nitafanya hivi na hivi. Elewa hapo unajitumikia mwenyewe, na hapo utapata mshahara wako mwenyewe, na wakati wowote Mungu ukimtafuta hataonekana kwa mambo yako. Mungu anaonekana kwa yule ako na interest ya kazi yake. Mungu anatokea kwa yule anagusa moyo wake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake. Angalia tu, katika institution yoyote, mtu anapata promotion kama anafikia malengo ya institution hiyo. Mtu anapata promotion kama anafikia maono ya institution hiyo. Wakati anafanya jinsi institution hiyo inafata faida zake, ndio watakao wanafanya evaluation. Wakati wana evaluate wanasema huyu input yake, tunaangalia kwa hizi miaka mitatu, performance yake imetoa kampuni yetu hapa, imefikisha hapa. Kwa bidii ako nayo, nafikiri tukimpromote itamtia moyo, alafu isitoshe atakuwa more effective katika kampuni yetu. Ndio inasainiwa, anapata promotion. Na wewe ukija kwa Mungu, ukitaka Mungu akuinue, lazima Mungu akute interest yake. Na ajisikia kwamba huyu ndio nilimweka hapa akafanya vema. Nikamweka hapa akafanya vyema. Miaka mitano sahihi ninaona uaminifu wake. Anaambia malaika, mshughulikie huyu. Asubuhi moja tu unapoamuka, unakuta milango zako ziko wazi. Ukigusa hii kinabarikiwa, ukigusa hiki kinabarikiwa, unagusa hiki kinabarikiwa. Unajiuliza imefanyikaje? Watu wanakuuliza mbinu gani umetumia. Mimi huambia wanadamu, katika Mungu hakuna mbinu. Gusa moyo wake, atafanya mambo yako. Gusa yake, atafanya yako. Sikiliza. Unajua Mungu anapoita, anaita na kusudi. Na anapokupa kusudi hiyo, lazima uhakikishe umeifanya. Na ukifanya kusudi hiyo, Mungu anafurahi. Unajua leo katika ulimwenguni wahubiri, kwa sababu tunaongelea wahubiri, leo ni siku yao. Wahubiri wanataka kufanya miujiza na Mungu, na wanakuta ya kwamba inakuwa ngumu, haifanyiki. Wanaamua kustage manage hiyo miujiza. Wana cooperate na watu, wanasikizana na watu, wanawapa hela, anasema uje kiwete, anaenda kumtoa sijui wapi, kwa msitu, sijui msitu gani. Na unamuona wamembeba kwa kitanda ni kama anataka kufa. Ako hapo kwa kitanda. Mhubiri anajua huyu ameshakula hela yangu. Na yeye yuko hapo tu. Hallelujah. You are going to see the God of now. Miracles are going to happen. Shakana baba. Miracles are going to happen. Kumbe anajua huyu jamaa ameshakula hela yangu huyu. Ndio anakuja hapo, anaanza kumpapasa. Oh shakara bila ba. People pray people. Hey people. In the name of Jesus. Stand up. Raja. Hey, what when they say? Wa! Kumbe jamaa alikuwa ameshapata mshahara, ndio anasimama na wa! Anatoka hapo, anapanda matatu, anarudi kule alikuwaka. Amjui. Wewe umeshaona wale wanafanyika miujiza mahali wanaishi. Mimi usema muujiza wa kweli hauwezi kaificha.